Police in Transoya County have launched a manhunt in search of one of their own who had eight illegal firearms and 197 rounds of ammunition in his house in Kireta village. The weapons cache was discovered in a raid at the home of Maxwell Tali Mutonyi, a police officer. Also an assortment of police uniforms were found. Our very own Martin Munene has the details. It is a discovery that has left many residents of Kireta village in Cherangani, Trans Nzoia County in shock. According to Cherangani Police Commander Paul Okumu, they received reports from locals that Maxwell Tani Mutonyi, an officer attached to the judiciary and who lives in police band quarters in South B, Nairobi, had been seen in uniform in the area and sprang into action. Alionekana nyumbani akiwa amevaa uniform ya polisi. Na yeye anafanya kazi Nairobi. Kwa hivyo polisi walienda huko jana saa 4 usiku. Wakati wanakaribia kuboma, mtu mmoja akatoroka na akawacha nyumba ikiwa wazi. A raid on his home unearthed this consignment of weapons that include a rifle, a revolver and 6 pistols together with 197 rounds of ammunition. Waliingia kwa hiyo nyumba na wakafungua kabati ilikuwa hapo kwa nyumba, tukapata bunduki 8. Bunduki moja aina ya Smith and Wesson revolver, moja ya Uzi kutoka Israel, moja na revolver Smith and Wesson ya Germany 6. Hapo pia tukapata risasi 197. The night raid at the home also led to the discovery of uniforms belonging to different forces in the country. Tukapata jacket moja ya jangu hapo ndani, tukapata pullover, angora shirt na swaga ken moja ya polisi ambaye si halali. The police chief said that they have sent the guns to Nairobi for determination if the weapons belong to the police or not. Kizote tumetuma kwa Central Firearm Bureau tuhakikishe ya kwamba kama ni ya serikali ama ni civilian firearm ama si yetu ndio tujue zimetoka wapi. Police are also trying to establish whether or not the weapons could have been used in a spate of robberies reported in the area. Hapa Trans Nzoia East na Trans Nzoia County in general tumekuwa na uwizi ya mabavu ya kutubia bunduki na tujawahi kupata hizo bunduki. Kwa hivyo ile risasi imetumika pia tumetuma kwa experts ndio tupate kama hii bunduki ndio ilikuwa inatumika hapa inatusumbua kwa uwizi. The police officer is said to have escaped the dragnet and switched off his phones. Martin Munene, Citizen TV.